Hichi ndio cha kwetu. Kispika. Yaani hichi bila kispika hakuna duniani hapa. Watu wanakijua mpaka wala ya kispika. Kwa hiyo nasema tu. Karibu msemaji la kafu uongee na wanasimba waliokuja leo. Kwa hiyo ni timu hii. Bana hii sina Simba uso lakini waandishi au? Ongea kidogo kwa rafiki yake mlembeni. Leta hiyo bwana Justin. Amedi. Tutumie ki speaker. Eti ngoja watu wanauliza. Wanauliza. Hii chiki speaker kitumike au tutumie mike? Tumia mnyama. Ki speaker cha robo finali. Tumia mic ya mnyama hiyo. Tutumie mic ya mnyama eh? Tumia mnyama. Sasa mbona isikiki? Inasikika. Tumia kisikika. Eh? Hivi. Eh. Kazi nzito. Eh? Kinasikika? Inasikika sura. Kika tumezani hapa. Hapa yasikika? Yasikika. Nacha lakini hapa kuzima hii. Itasikika tu. Hello, hello.